Karibu kwenye habari za kimataifa ikiletwa nami Wycliffe Mwambi. Kumbuka habari hizi unazipata moja kwa moja kupitia kwa mtandao wa Mwambi W Ngaira, TikTok na YouTube Wycliffe Mwambi. Habari hizi zinakujia moja kwa moja kutoka Kenya. Marekani. Mbunge wa chama cha Republican Claudia Tenney amependekeza siku ya kuzaliwa ya rais wa Marekani Donald Trump Juni 14 kuwa siku kuu ya umma nchini humo. Manze, naweza ama siwezi? Kama naweza wapi kwa like. Claudia Tenney, mwakilishi kutoka eneo la Finger Lakes la New York, aliwasilisha pendekezo hilo siku ya Ijumaa kupitia ukurasa wake wa X, zamani ikiitwa Twitter, ambapo alipendekeza kwamba siku ya kuzaliwa ya Trump ilistahili kutendewa sawa na ile ya George Washington, ambayo huadhimishwa kila mwaka kama likizo ya shirikisho Jumatatu ya 3 ya Februari. Nitanukuu, kama vile siku ya kuzaliwa ya George Washington inavyoratibiwa kama likizo ya shirikisho, siku ya kuzaliwa ya Rais Trump chochea talanta my friend, chochea talanta. Usitake ukana kipaji chako uanze kulaumu ati si kuonekana, hakuna mahali nichukua. Hapana, chochea talanta yako mwenyewe. Paswa pia kusherekewa ili kumtambua kama mwanzilishi wa Golden Age ya Marekani. Hakuna rais wa kisasa ambaye amekuwa muhimu zaidi kwa nchi yetu kuliko Donald Trump. Watu wa Kitale, Trans Nzoia County, hapo ndio mimi nilizaliwa, ama sio? Hapa nafanya matembezi to explore the county of Kwale County Coast Region. Tenney aliandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani kijulikana kama Twitter. Sudani imemkosoa rais wa Kenya William Ruto kwa kukiuka ahadi katika ngazi ya juu baada ya hapo jana nchi hiyo kukubalia mkutano wa wanamgambo wa RSF na makundi mengine kufanyika jijini Nairobi, na ambayo yanapanga kuzindua serikali mbadala. Aidha, Sudani imesema kuwa Kenya imekiuka sheria za kimataifa kwa kukubalia mikutano hiyo kufanyika Nairobi. Milki za Kiarabu. Rais wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amekutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio mjini Abu Dhabi na kumwambia kuwa nchi yake inalipinga pendekezo la kuhamisha Wapalestina kutoka Gaza. Al Nahyan amesema ni muhimu kuhusisha ujenzi mpya wa Gaza na mkondo utakaopelekea amani ya kudumu itakayotokana na suluhisho la mataifa mawili kuliko kufikiria kuhamisha Wapalestina. Haya yanafanyika wakati ambapo Israel imewafungulia mashtaka wanajeshi 5 kwa kumtesa mfungwa wa Kipalestina. Tanzania. Jeshi la polisi mkoa. Hivyo ndio mimi hufanya, yani mimi hujikeep busy. Sikaangi kubweka, wanafanya vitu. Wengine wanasema hii ni ujinga tu. Ni vizuri, watu lazima waongee. Si kila siku utake kusifiwa. La, binadamu ndivyo walivyo. Ukifanya mazuri watakupongeza, kisha watasahau. Mwanza limefanikiwa kudhibiti maandamano ya wanachama wa chama cha Democracy na Maendeleo Chadema yaliyokuwa yamepangwa kufanyika siku ya leo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza, hasa katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Akizungumza na waandishi wa habari, usilalie kipaji chako, lazima utumie, hata kama ni kuimba, just sing, hata kama ni kudance, wewe cheza tu bwana. Nana utasema mimi niko na stress, sijui nini, utafuta kitu keep busy bwana, kama mimi hapa. Katika ofisi ya mkoa, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mtafungwa